alikuwa unajua wasanii ndio wasetu tuko na grace ya kujificha kwa art. Unaweza kuona kupitia something eh unakuja unaifanya kama dance, kama comedy, kama play, kama nini, unaona na unapona na inakuwa fit sana. Lakini hawa sasa wengine wao ndio maana mimi napenda art. Ilikuwa ile mwaka tulianza na njaa January. February wengi wetu tuka fall in love, but wengine love ilitutenda ile kitu. Tuka march in kwa territory ya COVID. Ili turn 19 April. Na hapo tukakuwa fooled, lakini inasikitisha ni watu wetu the leaders ndio walitufool. Tukaomba God and may his will be done. June life ilikuwa hard. Tukasema God anatupunish na flies. July zimejaa kwa midomo zetu. August situlikuwa turudi shule. Lakini kesi zilizidi kuongezeka September. Was not different. Life ilikuwa hard. October kwa sababu tukimatch in November na December haikuwa tofauti. Na hapo ndo changu job alitoka kuishi Nairobi, job ile sababu alikuwa mpenyalia choto wake. Peace and joy wakiwa hawana hope to their mother was no hope. Alifika saa 6 mchana. Hapo amebeba kitu. Joy alipomuona alibreak into tears, not tears of joy. Alikumbuka 10 years ago. Saa 6 za usiku kila siku ndo alirudi home na kelele za kilevi. Na songs zina rhythm ndo ziliamsha mama yao. Watoto wao peace and joy walijificha in the name of dad amerudi. Amekuja hapa ameacha mpango wa kando in peace na their peace of kando. 10 years ago. Hope alimwendea in tears. Anachechemea juu ya ile injury alimsababishia. Anafungua mlango. And not enough anasimslap. Juu amechelewa kufungua mlango. Nauma. Ana complain about everything but he does nothing. Life will go hard, son. Peace and joy, walisema, they have no family, they have no father. Wanasema charity begins at home, but it's better for a charity away to have a home, if not a place. And I complain about everything. And I food. Yet, pesa ya mboga ameacha kwa mama pima, in the name of nikimie. Nipee yule apewe, huyu apewe, wapewe, wapewe, yet peace and joy. Life ilikuwa hard sana. One point, peace and joy walikuwa chased out of school. Karo, amekula karo yao. Life ilikuwa hard sana. Lakini hope alipushon juu alikuwa na peace and joy na na hope that one day atakuwa na lasting peace and joy in life. Ilikuwa hard to convince peace and joy that education is the key to success, yet their father is educated without success. Ilikuwa hard to convince peace and joy that father is the head of their family, yet their father is not part of their family. Ilikuwa hard to convince peace and joy that job is the name of their father, yet their father was God. Hope and Apushon to now peace and joy, and I hope that one day I get lasting peace and joy in life. Lakini peace alikosa joy. Joy alikosa peace. Time waliamuka without hope.
Their mother alichelewa kuamka. Something very rare. Walikuwa forced kuvunja mlango only to find hope was unlocked. She was no more. I don't mean she was no more. She was no more, and tears zilikuwa zina flow, meaning that hapo amekufa kitambo. Besides her, there was a letter to my husband Joe. Thanks, my husband. Thanks, my darling. Thanks, my sweetheart. If I deserve this, if all that you did, I deserve it. Ile injury ulinisababishia imenifanya kuwa na internal bleeding. Sikutaka kuachia bills, so see in the name of kutibiwa. No, imeona nifanye hii. Maybe hii itakupea hope that uta change my husband, that uta take care of peace, enjoy. Na nawatakia kila la heri, na na hope that one day utakuwa na hope ya kuishi vyema in peace and enjoy. Ten years ago. Now, yule Job amerudi home, ana anything. Yule Karo alikuwa na yeye, amemtupa nje, na nyumba ametoka na kila kitu. Job, anakuja kitu, amebeba ni aibu pekee. Joy, anajaribu kuimagine, baba yao, aliwaacha wakiumia, aliwaacha bila familia, hawakuwa na place ya kukimbilia. Waliteseka. Anakumbuka sistake peace. Peace is not there anymore. Eti because peace alirepiwa na mtoto wa chief. Because awakuwa na security. Their father would have been their security, but he was not there. Walibaki wawili. So, Joy, hakutaka tena aendelee kuitwa Joy. It's better tafutiwe jina ingini yenye haifai, because sasa inamuuma, na in front of her there is father. Anakwenda wapi? Hot. Hot is now. I'd like to have a